Saa ilikuwa saa 7:30. Mtoto wangu mdogo alikuwa mgonjwa, sasa ameamuka nimemlea. Akakuja. Hakupisha mlango. Alipita tu na mlango, nafikiria ni chambasi. Kuingia akaniambia kuna kasini yangu anatoka wapi Pungoma. Nimemwacha pale kwa barabara. Ninataka uende umtengenezee chakula na umtengenezee malazi, ataenda kesho. Nikamuuliza kwani huyu kasini yako alitoka Mombasa Pungoma saa ngapi? Akaniambia sitaki maswali mingi. Kidogo nikaona mwanamke ameingia amevaa jaketi yake. Amepepa ki? Ananiambia we mama, nakwambia unipe nafasi, kuanzia saa hii nyumba ni yangu ama nikudunge kisu. Nikamwambia kama umeamua kunidunga kisu, we nitunge tu. Jumbe meshapanga, sina mamlaka. We fanye tu vile mnataka. Akaniambia nakutuma saa hii, uende utafute mwanaume mwenye huyu bibi mwenye nataka kuoa, uende umwelekee. Nikamuuliza nikimpata nikimwelekea, utanungunika? Nimekwambia enda. Nikamwambia sawa. Kwanza vile aliniambia hivyo, nikapikia ndugu yangu simu, nikamwambia kuko hivi na hivi na hivi. Akaniambia yeye ndiye anakutuma kuoleka, basi enda uole, uoleke. Nikapikia dadanga akasema tafuta huyo mwanamke mwanaume uoleke yeye. Asipui nikakuja huko nikamwambia huyu jamaa huko kimeumana. Akaniambia kama kimeumana fanya nini? Enda uchukue watoto fanya nini ukuje na. Nikapikia ndugu yangu simu nikamwambia mimi ni kama naenda kutafuta mahali pengine pa kuishi. Akaniuliza na wewe jamaa amekubali kuchukua na watoto? Nikasema sawa. Atifanya hivyo. Na uamue kama watu 100. Nikasema nimeshaamua. Kufika hapa mama jarudi kitu saa 2. Nikaulizia watoto sababu dada yake alikuwa anasomea hapa. Nikamuuliza, "Wapi dada yako?" Akasema jarudi. Na watoto amewaacha tu hivyo yeye. Ai, nikasema hapana. Wacha nifuatilie njia nione nini nimekumbana naye mahali ameenda. Kwenda huko wakaniambia amekuwa tu hapa juu juu. Na ameenda. Nikapitia kwa rafiki yake mwingine, nikakuta hayuko. Ikanibidi niende mpaka huko juu sababu alikuwa na biashara nyingine na mama mwingine huko juu. Nikaenda huko. Pia hakuna hiyo kitu saa 3. Na nikipiga saa zile natembea nikimtafuta hivyo, napiga simu. Nashiki. Ah, ikanichosha. Chimejonga amesimama hapo na huyu pia amekaa hapo. Nikaulizia huyu ndiye ananihitaji? Akasema eh. Akasema sema nini? Akaniambia bibi yako ameniharibia nyumba. Bibi yako amefanya sijui nini, yangu imepotea. Wameuza nguruwe yangu, wameuza. Nikamwambia mama, hebu please nyamaza. Hebu kuja uende niambie polepole. Nikamchukua tukaje kwa nyumba hapo tukakaa. Mimi nikachukua kalamu na karatasi. Huyo akarauka hapa asubuhi. Akanielezea iko hivi. Akasema sawa. Kilioko, si umefukuzwa eh? Na mimi simenyang'anywa eh. Sasa kilioko, wabaya wili wapatane, wazuri wawili wafanye nini? Pia waishi pamoja. Eh. Eh, wazuri wapatane. Wabaya pia wapatane. Na kati yetu wawili nikasema baina ya mimi na yule kijana kuna mwenye atalia. Mwingine atalos, mwingine afanye apate safai faida. Na sasa ndio ilivyo tangu huyu mwanamke akuja hapa. Fikira zote mwe, usingizi kama kawaida. Nakula vizuri, nalala kwa wakati. Chochote nakati napewa. Sasa sina stress. Tulipatana kwa njia na nikamkatia na akakubali. Tukakuja naye. So ule mwenye naishi na yeye penye aliona hivyo, pia yeye akaenda pale penye huyo alitoka, na mimi nikakaa na sitamani hata kumfata na sitamani hata kujua penye yako. Wacha akae huko, mimi nikae na huyo. Si ni kama exchange, ule ako huko na mimi niko naye, niko na wake. Si hiyo ni kama ni exchange? Kulingana na upande wangu mimi naona niko sawa, kama amekubali kuishi na ule pia mimi niishi na huyo. Akakuja akapata bwana yake ameshaleta ule mwanamke alikuwa rafiki yake kutoka ng'ambo. Alipoona hivyo pia yeye akachukua watoto akaenda kutafuta bwana ya yule, na akasikizana na yeye vile ule ameenda huko na ule. Mimi sasa pia nimekuja tukae na wewe, na ule pia akakubali. Mimi pia nimekupokea tukae kama bibi na bwana. Ule pia baki huko kama bibi na bwana. Sasa walibadilishana namna hiyo. Na sisi kama viongozi ya hii village hatuwezi pinga vile watu wameamua kulingana na mapenzi yao ama kulingana na roho zao vile zinataka.